majukumu yako. Majukumu, angalia majukumu yako yanayokupaswa wewe utekeleze na uyatengee muda maalum. Tambua kwamba wewe ni mfanyakazi. Mm-hmm. Unafanya kazi. Na unapofanya kazi unalipwa mshahara. Ule mshahara unaolipwa si kwamba ni thamani ya ile kazi unaofanya pale. Nini? Kwa sababu nimefika mwisho wa mwezi unalipwa. Unalipwa kwa sababu ya mchango uliotoa pale kazini ndani ya muda ambao umeutumikia pale, kama ni wiki au mwezi. Unaona? Na siku zote tunasema kwamba jitahidi sana kiwango cha pesa unachopewa au malipo unayopewa kiwe chini kuliko thamani yako. Yaani thamani yako iwe kubwa kuliko ile pesa ambayo unafanya unaipokea. Sasa uko kazini, ukiwa kazini kuwa kazini. Unaona? Ukiwa kazini fanya kazi. Tumefikia sehemu mpaka maofisini natakiwa sasa ziwekwe kamera maalum. Kwa nini? Kwa sababu watu wakikaa ofisini unakuta mtu yupo, yani bosi anashangaa, nataka kuongea na Hadija lakini Hadija yuko online. Yuko online muda huu. Unaona? Anajaribu sasa, kama amefunga kamera anajaribu, ngoja nisogeze kamera ni muone. Anachat. Unaona? Kwa hiyo lazima uangalie ni kitu gani ambacho unaweza kufanya. Kitu kingine Mariam. Jifunze kusema hapana. Jifunze kusema hapana. Hapana. No. Sio kila jambo unaloambiwa wewe unasema ndio. Kila jambo unasema ndio. Jifunze kusema hapana. Ndio. Hapana, huu ni muda wangu. Nimemaliza kazi, natakiwa niende nina majukumu mengine ya nyumbani. Au nikapumzike. Nikifika nyumbani, nachukua laptop yangu, ninaifunga, na simu nafunga, nipo huu muda ni wa mimi na mume wangu, mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu. Unaona? Huu muda. Ukiamka asubuhi, ninaacha familia, ninaenda kazini. Unaona? Mtu anapokuja anakuambia jambo fulani, hakukutaarifu kabla. Jifunze kusema hapana. Zote nasema kwamba napotoa mafundisho haya, nasema kwamba wewe uwezi kuhudhuria shughuli zote. Kila Ijumaa watu wanaoa na kuolewa, wewe utahudhuria shughuli zote? Hapana. Lazima kuna shughuli nitakiwa useme hapana. Bila hivyo hutakaa ufanikiwe. Unaona? Naam. Hata kama ni mambo angalau kwa ugonjwa, angalau kwa kilio kama msiba. Lakini yale mambo mengine jifunze kusema hapana. Uwezi kukaa muda wote unaangalia television tu. Unaona? Uwezi kukaa muda wote wewe unapiga story tu. Unaona? Lazima ujifunze kusema hapana. Kuna watu utakuta kama umejipanga leo labda nataka nifue nyumbani kwa mfano mali. Anakuja rafiki yako. Bila taarifa anakuja pale mnapiga story. Ah, nimependa bwana, nimekuja na series tuangalie hii series. Na wewe unakaa unampa support. Unaangalia series. Unaacha kufua. Kufui. Kesho kazini una nguo ya kuvaa. Unaona? Au siku ambayo itakiwa uende kazini tena inabidi uivunje kwa ajili ya kukaa nyumbani kufua. Na ukisha kaa nyumbani ukienda unakuta kwamba barua iko pale, umevumilia, tumechoka. Unatafuta kuna mtu amenifanyia fitna. Kumbe fitna ni wewe mwenyewe ambao unafanya nini? Unazitengeneza. Ambao huna mipangilio maalum. Kwa hiyo lazima ujifunze kusema hapana katika mambo mbalimbali katika maisha. Jambo jingine linaweza kusaidia, labda nimezie kwa hapa pia, gawa majukumu. Sio kila kitu lazima ufanye wewe. Kivipi sasa? Kwa sababu mimi niko peke yangu, sina familia kubwa. Najifanyia kila kitu mwenyewe. Mfano, mfano nichukulie katika mazingira ya kawaida ya kimaisha. Unaona? Kuna majukumu unatakiwa ufanye, labda majukumu ya usafi. Unaona? Majukumu ya malezi, majukumu ya mambo mbalimbali ya kazi. Mfano, kwa nyumbani una mtoto. Unaona? Unatakiwa umtunze mtoto. Utatafuta mtu utamwajiri, atafanya kazi ya kumlea mtoto. Kazini, ninatakiwa nikafanye, nikatafute masoko, natakiwa nifanye kazi za wasimu, natakiwa nifanye kazi za kompyuta, na ajiri mtu afanye. Unaona? Sasa hapo tunasema kwamba kuna watu wamewaajiri watu wawafanyie kazi, lakini zile kazi bado wanazifanya wao wenyewe. Wale watu waliowaajiri hawafanyi kazi. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu wanajikuta kwamba wao wanakuwa wanajua sana ni wakosoaji. Kwa hiyo akifika zimefuliwa nguo atazichukua atazifua tena. Chakula usipike, napika mwenyewe. Sokoni naenda mwenyewe. Unaona? Unapompa mtu wa kufanyia kazi, nimesema gawa majukumu, lakini muamini. Unaona? Mwanzo mgumu. Mpe nafasi. Kukosea ni sehemu ya kujifunza. Unaona? Muache akosee. Unaona? Akikosea utamrekebisha. Akiwa vizuri tayari una amani, hata kama unasafiri unajua mambo fulani nimemwachia yatafanyika vizuri. Unaona? Lakini ukiwa ni mtu ambaye umewapa watu majukumu lakini bado huwaamini, unawasimamia, yani inakuwa ni sawa sawa na zile adhabu, unasema kwamba mtu amefanya kosa unamwambia nini? Adhabu yako ukakae
ukakae juani na wewe unaenda pale unamsimamia ili kwa kweli amekaa juani huyu usije kwa amekaa kwa kivuli. Kwa hiyo yule anafanya adhabu na wewe mwenyewe unajipa adhabu. Na wewe mwenyewe unapata adhabu. Unaona? Unamwambia mtu gaga kwenye tope, unasema ngoja kwanza na mimi ninge hivi. Kule huyu ananusa hii tope vizuri. Kwa unakuta kwamba yale majukumu uliyogawa wewe mwenyewe unafanya. Kwa hiyo jifunze kuwaamini watu wengine wakusaidie mambo mengine ambayo wewe huwezi kufanya. Unaona? Hiyo itakusaidia sana kujali.